Yes, ndiko ambako tupo, ile ile barabara kuelekea kwa mzara Chamazi Magengeni pale. Tena barabara pale ya zege. Fuata hiyo barabara ya zege. Kisha angalia mkono wako wa kulia. Utaona na bango limeandikwa The Great Wall opposite na msikiti, yani ngambo ya msikiti kabisa ni sawa sawa na msikiti ngambo ile kule na ngambo ya upande wa pili. Yes. Yeah. Twende sambamba. Wamenkuja. Basi bwana, ni silaha nyingi ziliandaliwa kwa ajili ya kuweza kupambana vita. Na bwana mkubwa pia alifuatwa kwa ajili ya kuweza kuelezwa hilo. Na mwisho wa siku sasa kila mmoja anapaswa kuweza kuwa tayari katika harakati za kivita. Anasema na kuchangia Tonghai. Basi lazima uweze kujitolea pia katika vita, maana vita imekuwa ni nzito. Ili kulinda Tonghai na watu waliopo ndani, tunapaswa kwenda vitani. Mheshimiwa, unachozungumza sio kibaya. Lazima kila mmoja anapaswa kuweza kuwajibika katika hii harakati. Niko tayari kuweza kutoa vijana wangu kuweza kushika bunduki kwa ajili ya kupambana. Maana ni majukumu yao na wanakusikia pia. Binti anahitaji watu waongeze sapoti pamoja na vijana wa mzee mzima. Waongeze sapoti katika zile harakati za vita na mapambano ya hapa na pale. Maana sio tu vijana wa binti ndio wanapambana ndio wanakufa, bali na vijana wengine ambao wanahitajika kuweza kupambana pia. Basi bila shaka ni sawa. Tafadhali zikubali silaha hizo kwa ajili ya kuweza kusaidia. Anasema historia ya Tonghai, kila mmoja anapaswa kuweza kupambana. Walo jukumu sio yeye tu. Basi kila mtu anapaswa kuweza kulijua. Na hii tunatakiwa kuweza kuikumbuka ahadi ya mababu zetu ambao walikuwa wakipambana kila wakati kwa pamoja na ushirikiano. Nadhani mheshimiwa. Ni sawa kabisa, vijana wako hapa. Na silaha. Tunatii na kufanya hivyo. Lakini ukumbuke hutakiwi kuvunja sheria za mababu bwana. Sawa Maana kuna mengi ambayo umekosa. Sema sitakubaliana na hizo habari. Kwamba kuna kitu ambacho tunapaswa kuweza kukibadilisha kwa wakati huu. Sawa. Basi mambo itadumu milele. Maana bwana mkubwa hadi sasa hivi nasema tafadhali nisaidie. Oba. Yongsu. Twende. Sasa unafanya nini lakini? Hata. Tunahitaji kuweza kupata vijana kama hawa. Tuongeze vijana kwa ajili ya mapambano. Hayo mambo ya familia kizamani. Yanahusiana nini na mambo ya kisasa? Unawaruhusu watu kuondoka wakati tayari alishawatoa vijana kadhaa kwa ajili ya kuongeza. Haijalishi yeye haendi, lakini vijana alishatoa tayari. Tungeongeza uzito. Kwa hiyo wewe utafuta mambo asusia hai. Mfikiria bwana, unapozungumza na watu wengine unamaanisha nini? Kuweza kuwaacha watu waondoke wakati vita, tupo katika vita. Vita ni nzito. Angalia, tunakuwa nusu. Wewe ukiongea zaidi nitakukosea, yani utanikosea adabu. Najua. Na naogopa kuhusu habari ya familia yako. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Supporti hata kama watu wawili, bado ni supporti tu. Kwa hiyo tusipompata mwenyewe muhusika, lakini tukipata watu vijana wake wakiongeza majeshi, itakuwa ni nguvu. Usiruhusu watu kuweza kuondoka namna hiyo kwa staili hiyo. Wakati wote wamejitolea kwa ajili ya kupambana vita. Wewe unataka kwamba mwenyewe ndo washiriki tu? Hiyo sio sawa. Jaribu kuangalia.
Asa nani anaonekana sasa binti hii amepanic hakutamani. Kuweza kupelekeshwa kila wakati na mzee mzima. Kamatwa. Lakini kuna wakati ambako bwana mkubwa huwa anazungumza mambo ni pointi kabisa. Yanazungumza vitu ambavyo viko wazi. Mheshimiwa bwana zao, unabidi uweze kuwajibika hapo, pumzike. Sawa? Kila laheri. Sasa wakati anapiga kelele, binti anasikia ama kelele huko. Ametoka. Yo? Oh. Shinji, ha? Ni wewe kweli? Mheshimiwa bwana zao. Tuya, usawe. Ni wewe hapo? Uje. Eh, niliwahi kupata habari zako. Shinji hao shala? Nimejisikia vizuri kukutana na wewe. Ta jingu. Si lazima uweze kupiga kelele. Jeta. Mimi sio sususi ya he. Siwezi kujibizana kelele wala kupigizana kelele. Aya, chuzi shangbadao shuja he. Kweli siwezi kuamini kile ambacho dada yako huwa anakifikiria. Taita. Zhe shanjing shui qiu renjie dilin de tonghai. Na sijawahi kufikiria kama Tonghai kutakuwa na mabinti warembo kama nyinyi. Wa chenshi shangbadao. Kwa kweli sijaweza kuamini. Hello. Unafikiri Tonghai ni sio sehemu ambayo watu wanazaliwa? Kani zhe jiashi shi zhunbei ya bao. Hacha kabisa. Vile ambavyo na kuangalia ni tofauti kabisa. Lakini nashangaa kama nishai kukuonaga hapo awali. Samahani, sio mimi. Umenifananisha labda. Lakini ni wewe ambaye niliwahi kukuokoa siku moja. Nakumbuka. Leo mara nyingine tena kuona hapa. Hey, ilikuwa ni mission ya hospitali ni si ndio hiyo? Samahani lakini mali ilishindwa kukuokoa. Wakati ule. Sijajua. Ni dhamira gani ilikufanya uweze kuniadhibu mimi wakati nilikuja kukuokoa? Anasema sitaruhusu kukosea mara ya pili. Oh, nataka nini labda? Unataka kuniweza kuniua kama ulivyotaka kuniua siku ile? Nifungue kwanza basi. Unajua ni msichana mzuri sana. Yaani nashangaa huko Tonghai, yani huko huko polini huko. Sasa wakati anazungumza yale, bwana mkubwa alikuwa anasikiliza pembeni namna alikuwa anaikuja, lakini ghafla anasikia mazungumzo baina ya watu wawili. Asema ni sawa. Chama chetu cha komunisti kimejitolea katika kupambana na Wajapani. Izuri wewe unaonekana kabisa kwamba ingekuwa ni bora ungekuwa pamoja na chama hicho. Maana tofauti kabisa. Afu unaonekana unachukia sana Wajapani. Asema chama cha komunisti. Hakiwezi kuhusiana na jeshi la Tonghai. Lakini najua kwamba Tonghai inahitajika kuweza kupata msaada. Chama cha komunisti ni kwenye kichekesho sana. Yani wewe peke yako unajitolea kwa ajili ya kuweza kupambana na Wajapani wengi, inawezekana vipi sasa? Mtu mmoja anataka kupambana na watu wengi. Hiyo sio kitu inaweza kuwa sawa. Ina maana umekuwa kama jasusi hapa. Ah? Unamaanisha nini kuwa kama jasusi mimi? Wo xianzai jiu zhua le ni. Naona? Maana umekuja Tonghai katika familia ya Su. Yeah. Ndio. Utoshe chini. Nilihitajika niweze kuja kusaidia hapa. Ndio mission imenituma kuja kusaidia hapa. Eh? Eh? Kwa wewe unafanya nini dogme? Wewe ngoja nikupumzishe kwanza. Ulale kwanza, unaleta huu usumbufu. Alimlaza. Dogme. Chenisi, ni lada zhe. Hmm? Umekuja wakati sahihi. Nisaidie. Maana nitaka nizungumze naye lakini mwisho wa siku amelala. Amefanya tukio makusudi. Hem, niambie umekuja hapa kwa ajili ya kitu gani? Anasema huyu mtu ni hatari sana. Hawezi kutakiwa kubaki hapa. Hapana. Bwana zao yuko hapo kwa ajili ya kuweza kusaidia. Na ametusaidia mara kadhaa kuondoa Japani. Nisikilize. Yeye ni mkomunisti. Na ni wakala wa siri namba moja. Anasema chama cha komunisti ina maana kiko tofauti na serikali. Anasema ndio. Anakudanganya kwamba yeye anahusiana na chama cha serikali, lakini yeye ni mkomunisti, ni mtu wa siri. Sasa. Shi. Unataka nikusaidie? Sema ndio. Bosha. Hapana. Chuo. Siwezi kusaidia katika hilo. Ni hasi 6 年前 nile yao. Naona leo na maana unakwenda tofauti kabisa. Ni jiu bune shang yemer yan ziji zuo juedimu. Siweza kuona maamuzi yako wakati huo. Ni xia heja. Na maana umebadilika. Ma.
我实话告诉你。sawa. 志坤。sitoweza kupangia kitu kingine tena. kama ni maamuzi yako ndo hayo. Toma. basi napaswa kuweza kukuacha huru. Yao bura. Ni iwe. Na wewe ndo utakuwa mmoja wa wafuasi wa wakomunisti manake.你帮我把马备好，我现在要带走赵月子。哎，baada ya hapo natakiwa kuweza kumchukua zoo wanamuita zao yue. Salama. Utarudi lini sasa? Aliulizwa utarudi lini tena. Alishindwa kujibu. Sasa inakuwaje? Bwana mkubwa ni mwenye mawazo mazito sana. Inasemekana binti anatakiwa kuweza kumchukua mwamba na kuondoka naye. Kazi yake ni kumpeleleza. Sasa atapaswa kumchukua na kuondoka naye. Yes. Ba Xu Dongwei gao nashia. Xu Xiaohe. Zhou Xianhe. Wo zhi zai jiu Tonghai. Nataka niondoke Tonghai. Jiu ping ni. Kwa nini uondoke Tonghai? Wo kan ni shi zhao ji huo xu bao xi er. Wo mei shijian gen ni jie shi. Anasema ni kwa sababu nimekuja hapa kwa ajili ya kazi maalum na nimeimaliza kazi yangu. Natakiwa niondoke. Alitaka kuweza kumtambua kiuharisia. Yeye ni nani na anatakiwa kwenda kutoa majibu. Kuhusu tungi de yaofan. Basi huduma yangu hii ambayo nilileta hapa kuja kumchunguza huyu mtu asili imefanikiwa. Yeye ni mkomunisti na yuko hapa kwa ajili ya kuweza kuchunguza vitu. Anasema tafadhali yeye ni mshauri wa kijeshi huyo. Utakiwa kumpeleka popote. Uelewi tu dada. Lakini ukielewa yaliyopo ndani yake, haki ya Mungu hutoka naye karibu. Niache nimpeleke nimuondoshe Tonghai kwanza. Sasa itakuwaje? Hiyo ndo mission aliyotumwa binti anasema. Ni kumchukua huyu mtu na kumuondoa hapa. Inamaanisha kwamba yeye kazi yake ni hiyo. Hatuwezi kutunza mkomunisti ndani ya Tonghai. Ile atakuwa iliweza kueleweka. Lakini kwa nini unazungumza hivyo? Ina maana Dong Mei unazungumza ni ukweli au? Tadongshi. Anasema ni kweli. Ina maana alitudanganya kweli. Utingiala. Yes, mtu wa kutoa huduma ya siri. Yeye ni mkomunisti. Alizungumza mwenyewe, mimi nilimsikia. Ina maana Dong Mei anachozungumza ni sahihi. Kwamba huyu mtu ni mkomunisti. Sasa huyu kidogo anamuaminigi binti. Anayeongea sasa sijajua leo inakuaje. Do. Ina maana wakati mwingi wanamuita zao. Xu Xiaohe. Guojun ruguo butui. Anazungumzaga na kuwasaidia. Mwisho wa siku leo mambo yamekuwa ni magumu. Sasa leo nitakiwa kuweza kuchukuliwa na kuondoka. Sema leo. Yao ni rangu. Nitaondoka naye. Yao kai chang dasu. Hata kama mkinipiga risasi kuniua au kunifanya mashambulizi yanayote nifanyeni tu. Lakini hii iko nje ya uwezo wangu. Nitakiwa nimchukue huyu mtu nimpeleke sehemu ambako nimepewa mission. Binti atafanya nini? Haya. Mambo ni mazito. Atafanya nini? Kila mtu amesimamia msimamo wake, na maana leo Zhao Yunze anachukuliwa na kutakiwa kupelekwa moja kwa moja kwa kiongozi mkuu. Na ni mkomunisti yeye. Na alipewa kazi ya uchunguzi na amemchunguza na amepata kweli ukweli. Inakuwaje? Vipi kuhusu Gunsong? Episode 50 inaishia hapa. Twende katika episode 51. Nini kinaendelea? Karibu. Yeah.